Kwa kikweli, siasa ndiyo zimeanza sasa. Sababu ukiangalia mikutano yamerudi. Watu wamerudi kwenda kanisani. Unajua siasa zetu ikifika weekend pale lazima utakimwona mwanasiasa kanisani. Unaona wengine na vikundi fulani fulani. Unaona tushaona mpaka michango imeanza tena. Kumaanisha watu wananoa visu vyao. Sababu hata kama unangoja ile uamuzi wa mahakama ya BBI bado siasa ishaanza. Sababu utapata ni vile ambavyo ni kama team. Kila kikosi inaandaa wachezaji wake. Ndio maana unaona kuna wale wanatoka upande huu wanaingia huu na wengine wanatoka huo wanaenda ule mwingine. Utapata ni kwamba kwa sasa kwenda mbele itakuwa ni siasa. Mm-hmm. Na ndio maana unaona mazungumzo ambayo yameanza mambo ufisadi. Kila mtu anataka kujipendekeza kwa mwananchi. Mm-hmm. Unajua ukiongea kuna vitu ambavyo ukiongea mwananchi atasikia ni kama asikie ni kama huyu kule ana mawazo yangu. Na wengine wao kwa kasi kukubwa wengine wanadanganya unajua. Sasa tutakuja kuingia katika hayo ya kudanganya kama wanasema ukweli ama ni sera tu za kuvutia.